mimi siwezi comment juu ya kwamba aliuliwa ama kuuliwa. Nimekuwa busy sana na shughuli zangu za katika kufanya biashara, ministry nini. Alafu ndio kwa ghafla tukasikia Ilagosa amefariki. So mimi nataka concentrate sana kumweza kumake sure kwamba Ilagosa atumlii. Sasa Omondi ni proud sinner, mtu ambaye ni activist wa Shetani. Siwezi concentrate na activist wa Shetani, na concentrate kwa kuhubiria watu ambao wako na kiu ya kupokea neno la Mungu, na concentrate kuhubiri neno la Mungu. Omondi alikuwa mtu ambaye anajua neno la Mungu, ameasi. Sasa unajua hata Shetani anajua neno la Mungu na akaasi mbinguni akafukuzwa. Sasa Omondi anafuata nyayo za Shetani. So siwezi concentrate na yeye. Anajua ukweli, hataki ukweli. Sasa na concentrate na wale ambao hawajapata ukweli. Good news. Mimi nahubiri good news kwa wale hawajasikia. Sawa. Mko sawa? Hey everyone, watu wetu wa nguvu, leo tuko hapa na chairman mwenyewe, mtu mzito, na tuko kwenye memorial ya Ilagosa. Kwanza kabla chairman aongee, tunataka kwanza tuanze. Kama hebu zoom, one to look. Kutoka tu chini hadi juu. Chairman, umevaa vipi? Tuambie tu kutoka chini umevaa pesa ngapi? Yani wacha tu niwaambie, mimi naamini Yesu ananichunga. That's why nimevalia expensive na sijaogopa. Yani nimekuja tu na ujasiri kwamba Yesu ananipa protection. Leo tumekuwa kwa memorial ya Ilagosa. Labda utuelezee uhusiano wako na yeye. Haya, so Ilagosa alikuwa msanii ambaye ako na roho safi, alikuwa mtu ambaye ana vita na mtu, ana chuki na mtu. Mimi Ilagosa alikuwa anani celebrate kila mahali tukikutana na yeye, alikuwa ananiongea vizuri. Asante mafans na wakubali. So hao ni mafans wangu kutoka Kibera na nimefurahi sana wananisalimia. So nasema hivi, Ilagosa kila interview alikuwa anaenda alikuwa ananiongea vizuri. Me personally niko na ubinafsi wa kupendwa. So Ilagosa alikuwa ananipenda. So nimejitolea sana kuja kuwa part of this, kumcelebrate dunia nzima ijue kwamba Ilagosa alikuwa mtu mzuri, na wasanii wa gospel tuko na umoja na tunapendana. Yes. Leo tumefanya interview na babake Ilagosa, amesema kuwa inasemekana Ilagosa aliuliwa na msanii mwenzake, alimwekea sumu kwenye chakula. Chairman, wewe unaweza sema je kuhusiana na nyinyi wasanii kama hicho ndio kitendo ambacho kilifanyika? Mimi siwezi comment juu ya kwamba aliuliwa ama kuuliwa. Nimekuwa busy sana na shughuli zangu za katika kufanya biashara, ministry nini. Alafu ndio kwa ghafla tukasikia Ilagosa amefariki. So mimi nataka concentrate sana kumweza kumake sure kwamba Ilagosa atumlii, tunamcelebrate. Sasa kama aliuliwa kuuliwa, tunataka kuomba kwamba Mungu, hata siombi serikali ama polisi, naomba Mungu na majeshi na polisi ya mbinguni i-expose hiyo mtu kama kweli yupo. Amen. Siku leo tumekuwa na wasanii wengi na tumeona ukipeana kila msanii umempatia fare kwenda nyumbani. Kwani mbona umeamua kufanya kitu kama hicho? Pesa, unajua pesa ni maua. Na pesa Mungu anatupa bana. Inamea nyumbani, inakauka. Mungu akikupa anaendelea kukupa. Ukinyimana inaisha. Ukiangalia yani wale watu ambao wanakuwa blessed sana ni wale wanapeana. Na wale hawapeani hawawezi kuendelea kupata. Yes. Tumeona Omondi anasema hamuimbi. Wasanii wa gospel hamuimbi. Na leo tuko hapa na chairman. Tunataka chairman aongee. Wewe kama chairman, unaona wasanii wenzako hawaimbi, wewe ukiwa ndani pia ulitajwa kwenye mix. Sasa nikuulize, mimi ni kondoo wa Mungu. Omondi ni mbuzi wa Shetani. Mbuzi hawezi ongelea vizuri juu ya kondoo. Mimi ni kondoo wa Mungu. Mbuzi hawezi celebrate kondoo. Number 2, mimi ni simba, mtoto wa simba wa Yuda. Sasa Omondi ni fisi. Fisi hawezi celebrate simba. Mimi ni simba, mtoto wa simba wa Yuda, yani. Umeelewa yani? Sasa fisi anaongea vibaya juu ya simba kwa sababu fisi anaogopa simba. Wacha nikueleze. Ukiwa kondoo, ile siku utasikia mbuzi wanaongea vizuri juu ya we kondoo. Juu we kondoo si kondoo tena. Umekuwa kondoo mbuzi. Sisi kama watoto wa simba wa Yuda, siku tutasikia mafisi wakiongea vizuri juu ya simba. Juu huyo simba amenyeshewa, ameregea, huyo simba hayuko vizuri. Sasa wale wasanii ambao Omondi amewasifu, nataka wajiulize, ni nini wanafanya mbaya? Wale wasanii ambao Omondi amewatusi, nataka waamke, wajue wanafanya kitu ya muhimu, ndio maana Omondi anakasirika. Omondi kama angekuwa anapenda Yesu, si amkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake? Mbona anamkataa Yesu asikuwe mwokozi wa maisha yake, alafu anakuja kutuambia vile tunafaa kuwa Wakristo? Si akuwe Mkristo basi.
Ukristo kazi ngumu sana ambayo tunapigana na mapepo wengi. Mapepo wako wengi. Yaani so tunapigana na mapepo, si kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini tunapata nguvu kwa sababu na ujasiri kwa sababu ya kulitaja jina la Yesu. Eric Omondi hawezi taja jina la Yesu, juu nguvu itampiga na atanguka chini. Sasa watu walikuwa na request chama ni utafute Eric umuombe, apate aokoke na pia akue at least akue mtu mzuri kwa sababu mafans wamecomplain sana kuhusiana na vile alisema kuhusu wasanii wa gospel. Sasa Eric Omondi ni proud sinner, mtu ambaye ni activist wa Shetani. Siwezi concentrate na activist wa Shetani, na concentrate kwa kuhubiria watu ambao wako na kiu ya kupokea neno la Mungu, na concentrate kuhubiri neno la Mungu. Eric Omondi alikuwa mtu ambaye anajua neno la Mungu, ameasi. Sasa unajua hata Shetani anajua neno la Mungu na akaasi mbinguni akafukuzwa. Sasa Eric Omondi anafuata nyayo za Shetani. So siwezi concentrate na yeye. Anajua ukweli, hataki ukweli. Sasa na concentrate na wale ambao hawajapata ukweli. Good news. Mimi nahubiri good news kwa wale hawajasikia. Eric Omondi amesikia, hataki. So hatuna haja. Atajajiwa siku ya mwisho. Best. Kwa mafans ambao walisikia vibaya kuwa Eric Omondi ameongelewa mafans hivi na pia wakasema wametaja chama ni hapo na wakufurahia. Right now watatazama hii video. Utawaambia nini? Mafans walifeel vibaya sana. Nataka niambie mafans wote wale wanapenda Yesu. Siku utapata Wakristo wanasikiliza DJ akimponda pasta. Juu hao Wakristo wako na kasoro. Nataka nikuambie siku utapata walevi wakimcriticize mtu ambaye anampenda Yesu, na hao Wakristo wanakubaliana na mlevi. Hao Wakristo wako na kasoro. Sasa wale watu ambao wako na kasoro, hata si Eric, ni wale Wakristo ambao wameacha kusikiliza neno la Mungu, wanamsikiliza mtu ambaye hataki neno la Mungu. Yaani sio kama unani understand. So mimi sina shida na Eric Omondi. Yeye ameamua kuna right ya kufuata Shetani. Mimi niko na shida na Wakristo ambao unapata wanakuambia Eric Omondi amesema ukweli. Hapana, Shetani hawezi sema ukweli. Ukisikia Shetani amesema ukweli, haukweli hauko hapo. Siku Shetani anakusifu, siku watu ambao hawataki Yesu wanakusifu wewe Mkristo, jua wewe umebackslide. Hivyo tu. Mafans wanangoja wimbo next unatoa lini? Wimbo next unakuja very soon. Kwa sababu manake kazi yetu lazima tuinue neno la Mungu juu. So very soon natoa wimbo. Na work very hard. Nataka nikitoa wimbo nitoe wimbo ambao uko na quality, wimbo ambao yani nataka nikitoa wimbo wasanii wa dunia wala akina Bahati, akina Will Paul, wala ambao wametoroka Yesu wakiangalia wanasikia kiu kurudi. Yes. Hivyo ndivyo. Okay, chama ni mambo ya mwisho kwa mafans tukimalizia. Mambo ya mwisho kwa mafans Kido nataka uangelee Valentines. Umejipanga vipi? Valentines mimi nilikuwa nimetangaza juzi nimepata girlfriend. Venye Eric Omondi amesema mimi ni mtu mbaya, girlfriend aniongeleshi, lakini niko katika maombi. So Valentine yangu kwa sasa sina mtu, niko na Yesu. Lakini chama ni kulingana na qualities zile ulisema, ulipata ule mwenye ulikuwa unataka wa first 7 hours hizo vitu zote. Huyo ndo ulipata? Nilikuwa nimempata. Eric Omondi akatumiwa na Shetani kumfukuza. Sasa sasa nimebaki na Yesu. Eric alifukuza aje? Alimpatia nini inaitwangaje? Alimpatia kwa kizungu inaitwaje? Talking English. By the way, mafans leo wanataka usikize wasikie English. No, I'm not spoken English today because it's okay. English is tried but is complicated. Yeah. What do you mean? You know, it's complicated. It's complicated. Yeah. And by the way, mimi niwaambie, wacha nikunisumbua na kizungu. Mimi nang'ang'ana nijue kuongea ndimi za kiroho. Kwa sababu kwetu mbinguni tutakuwa tunaongea ndimi za kiroho. Hizi lugha za kidunia, sijui kizungu, kiitaliano, sijui kijerumani, hizo ni the same. Mimi afadhali naongea Kiswahili na naongea lugha za mbinguni. Yes. Now we were talking about tulikuwa tunaongelea kuhusu Valentine's chairman. Ni message gani uko nayo kwa wapenzi? Wewe umesema umeachwa sasa hivi. Sasa kutakuaje? Mimi nataka kuambia watu wote wale ambao wanataka kucelebrate Valentine. Nataka niwaambie unaweza kuwa na wapenzi 10, wapenzi 2, mpenzi mmoja unampenda sana. Lakini hata ukiwa na mpenzi unayempenda sana, kama upendi Yesu, hiyo yote ni vanity. Bure. Bure kabisa. Yes. So Ringtone, ningetaka kujua maybe mmepanga hatua gani kumchukulia kwa Eric Omondi? Juu amewachomea jina, ameongelea industry na hata Yesu wa industry, na Mungu hawezi tumia mtu kama Eric kuleta ujumbe. Mimi nataka kusema ile hatua tumemchukulia Eric Omondi kama wasanii wa gospel na watumishi, tumemchukulia hatua ya kumpeleka mbele ya koti
tunataka ashtakiwe na anashtakiwa kwa koti ya mbinguni. Hataki kumshtaki hapa duniani. Eric Omondi hapa duniani haiwezekani. Tunamshtaki kwa koti ya mbinguni kwa sababu anaingilia watoto wa Mungu. Sio kama unanielewa, anaingilia watoto wa Mungu. Sisi familia yetu kama Wakristo, watoto ambao tunatoka kwa Mungu, tuko na damu moja, damu baba yetu aliyemwaga msalabani ya Yesu Kristo. Atuongeleani vibaya, tunapendana. Ukiona mtoto mwenye anataka kuanika watoto wenzake, huyo mtoto hapendi familia yao, huyo mtoto hataki mazuri familia yao. Eric Omondi angekuwa anatoka kwa family ya mbinguni ya Yesu, angekuwa ako na shida, angetafuta njia ya kuongelesha watoto wenzao wakiwa nyumbani. Lakini akienda hadharani kuongea vibaya juu ya mandugu zake, huyo ni mtoto anatoka familia tofauti na atoki familia ya Yesu. Huyo ni mtoto wa familia ya Shetani, anaongelea watoto wa familia ya Yesu. Haiwezekani, hatumtaki. Familia yenu kuko na kasoro, mnaongea kifamily huko nyumbani, jikoni, huko nyuma ya nyumba. Alafu on top of that, sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi tuko kwa madhabahu. Watumishi wa Mungu wakiwa kwa madhabahu, wakiwa na issue, wanaongea nyuma ya madhabahu. Lakini watumishi ukipata watumishi, watu ambao si watumishi wa Mungu kama Eric Omondi, wao wanataka kuja kushout ndani ya kanisa, mbele ya ministry. So Eric Omondi haelewi venye kazi ya Mungu inafanywa. Sisi tukiwa na issue tunaongea back, ndio tusipoteze kondoo wa Mungu. Yes. So Ringtone, maybe maswali mbili kuongezea. Ya kwanza ni naona kama wewe kama chairman wa gospel umezuia sana, tuli expect maybe wasanii wa injili waweze kutembea pale State House, wapatane na kiongozi wa nchi waongee mbili tatu. Alafu vile maybe kwa familia ya marehemu Ilagosa, sijui umepanga kuwasaidia vipi wewe kama chairman wetu wa gospel? Hii tuliamua hakuna kusaidia mtu akiwa binafsi. Hii tunaifanya tukiwa wote. Wasanii wote wako na group, wanachangisha hela na tunachangisha hela ya kusaidia ndugu yetu. Hii haikuwa ya kuinua mtu mmoja, hii haikuwa ya mtu mmoja apate sifa, ilikuwa ya wasanii wote waweze yani tunataka dunia ijue kwamba gospel iko na umoja. Period. Siku ya mazishi wa watu labda wa kuexpect kule, because pia uko na mafans huko na wanataka kuona kama chairman atafika. Hiyo siku nitaenda, hata sasa nimechelewa kidogo. Nilikuwa nimeenda kwa garage kwa sababu nilikuwa naondoka, nitaenda na helicopter. So helicopter ilikuwa inafanywa service, naambiwa inaweza kuwa tayari. So hata helicopter yenye nilikuwa nitatumia isipokuwa tayari, bado nitafika. Either nitafika kwa barabara, either nitafika kwa Range Rover, either nitafika kwa matatu, either nitafika kwa bahari, lakini kufika mazishi ya ndugu yangu nitafika. Sawa? Tukimaliza message kwa mafans wako chairman. Mimi napenda mafans wangu, nawaambia wale ambao wananijua wasisikilize watu wa Shetani. Watu wa Shetani hawezi ongea vizuri juu ya watu wa Mungu. Hivyo tu. Na kama umekomaa kiukristo, napenda Yesu, unajua mtu ambaye hataki Yesu hawezi ongea vizuri juu ya mtu ambaye anapenda Yesu. Unajua sisi gospel artists, sisi tuko watakatifu. Sisi ni wenye dhambi, lakini cha muhimu ni kwamba tumejitolea kufanya kazi ya Mungu. Kama uko na tatizo na sisi tuombee. Kama uko na tatizo kuja tuambie. Hivyo tu. Asante chairman.